Oya, kwani wasanii wa Kenya mna shida gani nyie majirani zetu? Imagine ukisikiliza hii track ya wimbo wa Jipe ambayo ilitoka miaka 6 iliyopita, ambapo msanii wetu wa Kitanzania Mario alishirikishwa na msanii kutokea Kenya anaitwa Nadia Mukami. Ni moja kati ya ngoma kali sana na mpaka sasa hivi inafanya poa sana. Nafikiri wengi ambao mnatembelea kwenye challenge za TikTok mtakuwa mna prove hicho ambacho nawaambia hapa. Sasa siku ya leo nimesikitishwa sana baada ya kusikiliza moja kati ya kipindi kutokea radio ya Coco FM iliyopo nchini Kenya wakisema kuwa eti wananukuu kile ambacho alikisema Nadia Mukami baada ya mahojiano ambayo alifanya na moja kati ya online media nchini Kenya, akisema kuwa Mario alimsumbua sana katika kukamilisha hii project ya wimbo wa Jipe. Sasa najiuliza, miaka 6 iliyopita kipindi hicho Mario ana passion ya kufanya kazi. Yaani msanii wote tu ambaye anashirikiana na Mario anapushi, anafanya moyo, anafanya project kwa moyo wote mmoja na kitu kinakuwa kizuri sana. Ndio maana ukisikiliza hii ngoma, verse ya Mario inapendwa sana. Namna gani Mnyamwezi alikaa akatulia akachola wino uliotulia. Sasa hem tusikilize haya maelezo kwenye hichi kipindi ambacho alikuwa anadadavua namna ambavyo Nadia Mukami alieleza kuwa eti Mario alimsumbua katika kukamilisha hii project. Lakini hata Mario mwenyewe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ameonesha kabisa namna ambavyo hajapendezwa na hicho kitu. That's why ameshare hii video pia kwenye ukurasa wake wa Instagram, akamtag Nadia Mukami akimtaka aje atoe maelezo, atolee ufafanuzi wa kile ambacho alikiongea ni cha kweli. Hebu tusikilize kwanza haya maelezo kutoka kwenye kipindi cha moja kati ya radio kutokea nchini Kenya. Nadia juzi aliongea kitu kwenye certain interview, an online interview pale. Na nataka sisi tuimalizie hii story. Nadia alifunguka akasema kama kuna mahali ambapo alipata wakati mgumu ya kufanya kazi pamoja na msanii, akamsumbua, akamwonyesha maringo, akamuomokea, anasema yes, it has happened to her. Na huyo msanii alikuwa wa Tanzania. Mwenye alimfanya Nadia akaenda Tanzania by road. Amekomboa gari na timu yake yote mpaka makeup artist. Wakakomboa mahali pa kulala, sijui ilikuwa ni hoteli ama ni B&B. Wakamwambia setup, wakaset paka mahali wana shoot video. Nadia amepakwa zile magamgam na nini hizo za makeup nini hizo za kuingia set. Set kabisa. Paka anasema anakauka, anamwagika maji, msanii anamwambia ngoja, sijui nilikuwa nimeenda show, sijui subiri nini, akamweka akamzungusha yule msanii wa bongo.